Kazimo baby, Kazimo, easy kazi. Kibichumba mwenyega, mwanaume kamere. Mwanaume, tosha kabisa mimi Kazimo Joy. Leo, today I'm doing analysis. Ya 2027. Presidential. Ninafanya analysis ya 2027. Pira mapendereo. Straight, file niko straight. Kazimo tuende kazi. Straight pira upendereo. Rais Ruto na Stephen Kalonzo Musyoka. Wote ni wetu, ni siasa, ndio iko tofauti. They are our brothers. Kila mtu anajitafutia kura, uongozi, upresidence. Hiyo president ni tamu sana. Wote ni wetu, hakuna mwenye hako mbaya. Sasa tuende kazi, Kazimo easy, kazi, Kazimo baby mwenyewe. Raila hata simama. Wengi vile naulisa, hata nyakuwa romogi. Wanasema, akisimama hata wata biga sababu itakuwa the same. Raila karibu alikuwa miendosi Kalonzo, akaona atulie kidogo. Itafika wakati yake. 2027, itakuwa ni Mani Stivo. Na Bill Samoei Ruto. Wawiri. Wanaume wawiri. Watoto wa Moi. Watoto wa Kanu. Nimeona leo Deputy President Gachawa akiwa Kitui akiambia Wakamba ati msifuate hiyo mtu anawapeleka pahali mkuje kwa serikali. Ninamkosoa kidogo. Deputy President sio mtu anaweza tafutia Ruto kura. Anachukiwa na Wakenya, Kenya mzima. Wakati aliongea maneno ya shares, yeye nimesema na mara mingi Rigathi ya Gachawa is a tribalist. Hakuna pahali ya mtu hata niko famous na pendwa na Wakenya kuliko Gachawa. Hakuna pahali ati ni Gachawa anaenda kutafutia rais kura. Hakuna. Mommy. Sasa tuende kazi. Ninaanza na Mani, Steve Kalonzo Musyoka. Steve ni Kalonzo Musyoka ukimwangalia. Kwanza sana sana huko kwetu Kisi anakaa kama Kibaki. Sisi kutoka kitambo tulikuwa tunapenda Kibaki. Wakati kwa Moi tunampea 25% kutoka Nyanza. Aravu tukakuja tukapenda papa ya Mzee Charamogi. Steven Kalonzo Musyoka anapendwa Kisii. Saa hii Steven Kalonzo Musyoka ako na wabunge ine Kisii. Mbunge wangu wa Bobasi ako wa, ni wa Waipa. Women rep ni Waipa. Na sehemu zingine huko Nyamira na huko. Wabunge gabi ine. Steven Kalonzo Musyoka aliingia politics. Aliingia bunge 1985. Rigathi ya Gachagua amekucha kutafuta kiti cha Matira 2017. Steven Kalonzo Musyoka amekuwa vice president 2008. Eh? Gachagua amekucha amekuwa anaenda kulecture a professor. Eh? In politics. Wote ni maprofesa na Raisi Bill Samoei Ruto. Sasa ile kura itaenda hivi. Niambie na niongee ukweli. Ndiyo raisi atavute namu na ingine, mbinu ingine. 2027, asora e, asora a. Watu kugimbia kwa barabara, kupeana pesa kwa barabara itakuwa, hakuna asora. Maneno ya asora imeisha, tawe, kuisha, unge, asora teyo, momi. Maneno ya asora imeisha, imekufa. Raisi akuje na mbinu ingine ya kutavuta kura. Itakuwa ni ngumu. Nimekuwa hapa TikTok nikiongea na watu wa Kalenjin. Wasomi wameniambia najua unapenda Ruto huyo, sisi hatumtambui. Kwa nini na serikali ni yenu vile mnasema? Wa Kalenjin wanasema serikali ni yetu. Hapana. Since 2018 maendeleo ilienda Ruto na sisi hatuna barabara nandi. Hao watu walinitusi kabisa. Paka nikatoka. Mambo iko baya kwa home ground. Ya president mwenyewe South Rift Pomet Kericho. Na uenda huko ndani Nandi hata uashigishwe ni ngumu sana.
President ameruhusu ground mbaya zaidi kwao nyumbani. Kwa upande ya masemeji, hata kama Rigathi Gachagua yuko, mimi nimeoa kutoka Mukurweni, ninajua ground vile iko, haiko mzuri kwa rais saa hii, iko mbaya, ground iko chafu, na nilisema kisi kwetu, sababu rais alitunyima PS, hatuna PS. Niliona ameenda huko chusi, ndio watu wanasema yeye tangi umetupea solicitor general. Solicitor general ilikuweko, umetupea machogo, tulikuwa na nini? Hawasemi, watu walichaguliwa kisi hawaambii rais ukweli, wanachificha hapa. Usitanganye kisi mtukufu rais, mimi nakwambia kama rafiki yako, hauna kura kisi kabisa, hata hilo ulipata kuna kabisa mami, ni ukweli. Unless you find something from now to 2027, roho ya watu wengi ilikufa sana. So uchaguzi itaenda hivi 2027. Usinichukie na usiniambie nimetoka kwa Ruto, mimi ni mtu ya Ruto, lakini nasema ukweli. 2027 Stephen Kalonzo Musyoka akichukua Matiang'i, na nilisema kama running mate yake, kisi yote pio ata yote kisi watapigia Kalonzo Musyoka machogu ticket, raisi hatapata kitu, nothing huko. Na mtu asimtaka, hata ukienda mara 20 kisi, mara 100, hawa watu yetu saa hii hawakupendi. Haki ya Mungu, haki nyasaye, nakwambia ukweli, sababu mimi nasemanga ukweli. So Kalonzo atafagia kisi yote, Nyamira na kisi. Nyamira ataenda Migori, atafagia yote. Usitanganyike. Wacharuo watapigia Kalonzo Musyoka kura yote. Oma Bay, hata nimeona kina Kidero wanaenda wananua watu, wanawekea kofia ya UDA na manguo. Hakuna kura huko, usitanganywe. Hakuna. Oma Bay watapigia Kalonzo kura yote. Kisumu watapigia Kalonzo kura yote. Siaya yote. Kakamega, hata kama huyu kijana mumetoa ANC amekuja kusimamia UDA Marara. Hakuna kura, hakuna UDA Western. Wacha niseme hivyo. Kwanza Kakamega hakuna kabisa kwenye Marara ametoka. Huko Kalonzo atafagia asubuhi yote. Na kwa Kiamua na Waluhya ni wengi. Kura mingi sana. Fiiga ni Kalonzo atafagia yote. Hakuna Ruto kura huko. Sinasema ukweli. Eh? Hata rais aende afanye nini? Hakuna kura. Tuseme ukweli. Ground vile iko imenuka. Tukienda Busia ni hivyo. Busia ni kama Ruoland. Ni Stephen Kalonzo Musyoka. Transoia ni hivyo. Bungoma ni kidogo, lakini ni Mani, Steve Mani atafagia huko. Nairobi, Stephen Kalonzo Musyoka atashinda kura mingi Nairobi. Ukambani 98.9%. Hata chief campaign atakuwa ni huyu Mike Sonko, ni mobilizer na anapendwa Kenya mzima. Atatafutia Kalonzo kura, papa yao kura. Huyu mtu akifika 2027 ataunga na brata yake, ataungana mikono. Ukambani kura yote Kalonzo ataongeza na kura 200,000, milioni 2 kwa Kambani wengi. North Eastern kawaida ni Kalonzo Musyoka. Coast Steve Mani atafagia kura. Mimi nasema ukweli. Eh? Upande ya Kiambu, upande ya Kukiyuni, Kalonzo atapewa pira Raila. Wengi walikuwa wanachupia Raila hata kwa debe, watapigia Kalonzo. Watajaribu Kalonzo. Wakenya wanataka kujaribu kitu ingine saa hii, mtu ingine. Tukienda, na anasema ukweli kabisa. Kwa Wameru, Wameru wanakuanga Eastern Province, wanakuwa pamoja na Wakamba. Ni ile tu wakikuyu wanasema hey, watu wa Mount Kenya, sababu ya kutafuta kura kwao. Wakikuyu wako Central, Wameru wako Eastern pamoja na Wakamba. Hii kiti inaenda nyumbani. Watapigia wengi Kalonzo sababu kiti inaenda nyumbani. Na mark my words, na mimi nasema ukweli, ninapenda Ruto sana, lakini Kalonzo atasweep. Ninasema vile inaonekana ground ni mbaya. Ground imekataa rais kabisa. Tuseme ukweli. I'm not against the president. Mimi napenda rais na nampenda kabisa. Hata yeye anajua Cosman ananipenda, lakini namwambia ukweli. Tukienda vile ground iko hivi, Kalonzo Musyoka atashinda Ruto more than 1.5 million votes na atakuwa rais. Kwa rekodi ya Kalonzo Musyoka, yeye sio mwizi wa chaiba. Ile shamba
Alipewa Yayata ndio watu wanasema, lakini alipewa na Moi. Lakini kuiba sio, na Mukamba sio mwizi. Mukamba ni muoga kuiba. Mukiiba na Mukamba atakusema. Kwa hivyo yeye ni Mkristo kabisa halisi. Huyu Steve ni Kalonzo Musyoka. Ni kama Ruto ni Mkristo pia, rafiki yangu, na nampenda Ruto sana. Lakini Kalonzo ni Mkristo. Kalonzo sio mwizi na aibi. Hiyo ndio tofauti iko kwa huyu Kalonzo. Wote ni wetu, wote ni mandugu. Kwa hivyo raisi, vile nimesema record straight, ndio hivyo itakuwa. Lakini uchikaze kama unataka hii kiti. Kama unachikaza, ukitumia ukienda na hawa watu wakina Morocco. Morocco ni is not popular kama mimi. Mimi ni mtu unapenda na kwa Kenya. Eh, niko popular hata kuliko huyu Likatia. Likatia wakikuyu ni kwa nasema, hakuna kitu kama hiyo. Mount Kenya saa hii, niko na masemeji. Hayuko, nakwambia ukweli. Hakuna raisi hana watu wakumutafutia kura 2027. Ni wale wamichukiwa. Watu wanawachukia kabisa. Hakuna kura. Kwa hivyo, raisi, uko na kibarua ngumu. Eh? Economy ikuwe mzuri na utafute namna nyingine ya kutafuta kura. Hata waisi mimi naona na anasema ukweli. Kitu kienda mbaya hivi utakuwa one term president. Mimi ni rafiki yako na mimi sikufiki sababu mimi nasema ukweli. Eh? Mimi nasema ukweli. Mimi nitakupigia kura. Mimi nitakutafutia kura. Ndio. Lakini haitatosha. Wakenya wamekasirika sana na wewe. Kwa hii taxes. Hii taxes ndiye imekuua. Hii ushuru ungeongeza pole pole, second time ndio malishie na tax. Ungeleta mara one saa tina mna hii buu. Wakenya wanalia sana, wengine school fees ndio hiyo. Kila kitu maisha inakuwa ngumu. Eh? Maaskari yetu wanakatwa mshahara, mmoja alinionyesha pay slip yake. Wanakatwa taxes, wanalipwa 30,000, ukienda nyumbani ni 18,000. Walimu wanakatwa taxes, wakienda nyumbani. Watu wanalia sana. Kwa hivyo ni ngumu sana kwa rais kurudi. Unless aibe. That's what I can say. Ninasema ukweli, mimi ni mse. I'm over 50 years. Mimi nasungumusa maindi yangu na kulingana na vile hiko. Raisi atachukua hii kiti kama ataiba kura. Lakini kwa wananchi kule kiesabiwa vizuri, watu wamekataa raisi. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Mimi sivichi na mimi nasemanga ukweli. Lakini raisi ako na nafasi ya kurekebisha. Kwa hivyo Matiangi akipewa namba mbili, wakikuyu wanapenda Matiangi kama pesa. Matiangi sehemu zingine anapendwa kabisa. Matiangi anapendwa. Akichukua namba mbili, uchaguzi saina asubuhi, uchaguzi imeisha. Ruto ameenda shugoi. Huyo Kalonzo amekuwa rais. Na msitarau mzee Papa Raila. Ni skima anakalkulate, wanaona. Wanaona ni vile mimi nasema. Eh? Ndiyo mimi nasema, raisi, fanya something. You have to do something between now na 2027. Kurudisa. Eh? Kurudisa watu wale wako. Ni ngumu sana. Wale waazimio wako, wote. Na wamepata wale wako. Watu wengi wakisimama na UDA, wengi hawatarudi. Wengi hawatarudi na UDA. Hata kwa Mount Kenya saa hii, wefu haitakuwa ati UDA. Anybody, anaweza simama na chama ingine, ni vile tu, anapendwa, atarudi. Lakini maneno ya UDA, tusitanganyane hapa. Fitu sio mzuri kwa ground. Ndiyo ayo tu, nimesema, Kazmo is kazi. Aye Kazmo. Mutarachi wa mpunge wa Embakasi asubuhi. Embakasi East, 2027. I approve this message 100%. Ndani, ndani, mbaka ime.